naitwa Masi Wamboi Njeha. Nimetoka Ruiru. Leo nimekuja kwa hii soko ya Haulo kwa sababu nimeweza kununua pikipiki at the lowest price ya 2308. Hii pikipiki nimeipangia kufanyisha kazi, niweze kulipa rent yangu kwa sababu bado nasoma. Unaweza enda chini, chini, chini mpaka wapi? Bid, bid, bid now. Imarisha biashara yako na pikipiki ya aina ya TVS HLX 150X kutoka soko la Haulo. Enda kwenye M-Pesa Paybill 777892, account weka neno boda kufuatiwa na bid yako ya chini na kipekee. Amount weka 20 bob 2. Bid, bid, bid sasa upate pikipiki mpya kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi.